naitwa John, mkaji wa kijiji cha Elburgon. Na mnaviona tuko katika huu mradi ambao ulianzishwa na serikali kwa affordable housing. Katika mradi huu saizi inaelekea mwaka moja tangu tuanze huu mradi. Wengi watu wengi hapa tulikuja kuchukua kama watu wa mkono. Hatuko na skills yoyote, but unfortunately on behalf of the many residents wenye wanafanya kazi kwa huu mradi, nataka kusema asante sana kwa serikali yetu. Despite the fact that kuna kelele mingi hapa kule, hiyo ni ya wenye hawajaonja serikali. Lakini kwetu wenye tumeonja serikali, tunaujia utamu wake. Na hilo ni hongera kwa serikali yetu. Na huu mradi, vile mnaona, unaenda kumalizika, kuisha unaisha. Tuko katika final stage. Na huo muda tumefanya, at least tumeona mabadiliko. Utumizi wa madawa, umepungua. Wengi wetu hapa tulikuja, tulikuwa tumenaswa katika huo mtego. Pombe, haramu, bangi na madawa ya aina mbalimbali. Lakini huu mradi kusema ukweli umeokoa, umetunza, umetuwekea pesa mfukoni na umetusaidia. Sasa hivi kuna mtu wako hapa amefungua kibanda pale nje kwa huu mradi wa Poda Mkazi. Naitwa Ruth Mideva. Hii mradi ikianza, tulianza nayo, imetusaidia, imekuwa msaada kubwa kwetu, imenisaidia mimi na familia yangu. Nimefanya maendeleo kidogo kupitia hii kazi, na ninaomba serikali kama kuna viwanja vingine vitupatie sisi vijana kazi ili tupate kuendelea zaidi. Awali tulikuwa tukienda kibarua ilikuwa 200 ama 250, lakini vile hii kazi ilianza imetusaidia, yani imekuwa msaada kubwa kwetu. Tunapataga 35 na kibarua ilikuwa 200, unakuja unafanyia bajeti ya jioni inaisha. Lakini kwa hii kazi imekuwa msaada kubwa, tukitumiwa pesa Jumamosi inatusaidia. Wakati wenye 200 wakati wenye tukua tunaenda kibarua tunalipo 200, ilikuwa pesa kidogo sana, maisha ilikuwa juu, hata ilikuwa inabidi kuna vitu tulikuwa tunajinyima. Lakini vile hii mradi ilianza, tunapata kila kitu.